Bro, kami ini jenis jenis kudanga yang ada sebuah kayak video. Asal namanya sakit juga. Photoshop sawa. Wewe simu nitaangusha. Haya. Na wewe unaelewa kaka yako. Hata baba tuambie mbebe si unajua hata wewe. Si unaona mambo yale. Wewe. Wewe ni kioko. Kama mama ni kioko tuka pale. Eh utamwambia. Acha ni mambo yale. Nataka kuona hii video. Nini? Nini? Wewe. Kwa hiyo ni nini? Ni yeye mama ni kioko wewe. Utamwambia. Apa dia buat naik apa? Apa dia muncul? Buat naik apa? Aiy, ah, boleh.
Hata sikai chini. Akwapi ya bwana yako. Wacha kunishika, wewe usinishike kwanza. Sasa mambo yako. Nimeona hapa ni nini? Kama hiyo ndio tabia. Mwambie atoe simu. Yaani mimi naenda kutafuta pesa. Baby nilienda kukua. Nataka akuje mwambie mwe. Wewe unakuwa mimi nikafua paka kwa zenye nilikuwa nazo. Nikajifunga leso, nikasema niende nicheze na maji. Na maji. Sasa huyu mama amepigiwa simu akiambia nimeonekana kwa dada. Mwana wangu wake alikuwa anafanya nini hapo? Mimi sikuwa na yeye. Nina shughuli. Kwa nini? Nataka ukuje mahali tuongee tumalize hii maneno. Uko wapi? Na isikuwe ni mambo yako unataka kuniletea watu tena. Hapana sina maneno si kuja hapa launda mali fulani ukifika hapa launda west uniambie tukuje tuongee kitu mimi hizo maneno siishe hii mapenzi kawaya kawe nikataka moto uone nitambuje nikupenda kwa ngapi leo tutajuana na nikunjie kama kati mimi sawa kuna huyu kamera mali huyu wewe kwa sababu ukifika hapo utanikosa siwezi kuwa na chunia alafu mtu anakamua. Nani amekamua? Huyo mwenye mlikuwa naye alikuwa anafanya nini? Amekamua mali yako, mali ni yako. Wacha kumama. Ati hakuna mtu. Atakamua mali yake ya bebu wangu. Mali ni ya nani? Si ni ya bebu wangu, kwani ya nani? Alafu bro akademu gako ni ka romantic. Kanaosha tu yeye pole pole tu yeye kwa na leso. Hiyo video nimeona. Sasa wacha akuje yeye. Hii ni Photoshop na zawa. Kwanza huyu. Hiyo video kwanza naitaka. Zizi delete. Nataka kuziona zote. Hata wewe umeona uko na mshene sana. Nani ako na mshene? Wewe. Usijaribu kuniambia niko na mshene. Uko na mshene? Uliniona kwanza uliniona. Ngoja chini. Wewe. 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 Wewe
Maipo mimi nimesema asanteni sana, wacha tupatane bwana huyu akifika. Bye bye.